Major akona talent flani hivi serious moja kati ya wasanii mbu. Of course East Africa iko na heshima kubwa kabisa sana kwake sababu ara back in the days unaangalia unajua ukitaka kujua msanii anafanya vizuri unaruhusiwa pia kuangalia kama yake you know I'm saying ukiangalia catalog ya Major toka back in the days siku za Niko Poa siku za Barua na nini siku za bongo la biashara featuring Jua Kali lyrics zake huaga very simple alafu yani ukiangalia video zake sio very serious kuna some comic part of it na hiyo ni kitu ambayo ame-maintain bana mpaka wa leo 2024 bado anafanya you know what I'm saying na waga akipewa ngoma kama hizi hapa za shamra shamra kalale na nini waga anaweka ma 4 bars ama 5 bars na hizo bars waga ndo zinabaki zinabeba ngoma mtai na kubali kabisa bana huyu jamaa 17 tu ndo dakika ambazo zimepita baada ya saa 4 saa za Afrika Mashariki hii ni vibe yetu ya radio yetu 89.2 na tuko hapa mpaka saa 8 za mchana mimi naitwa CoELIB kwa na asante kwa kwamba umetuchagua leo tena tukupe habari na tukupe pia burudani venye inafaa nimeweka picha kwenye Facebook ya radio yetu unaweza ukalike ile page ukashare na marafiki zako wasal lakini pia unaweza kanicheki kwenye Facebook ya CoELIB kwa niambie unasikiliza ukiwa pande gani ya wapi leo asubuhi ngoma gani kali sana mwananchi ungependa kusikiliza leo alafu area code yako ni gani hiyo ndio area code ya maana kwanza lakini CoELIB Koyo vibe yetu That's what's up kabisa bana mpaka sana na is vibe yetu. Story ya kwanza kwenye hii review ni kwamba nizamu ya Nicki Minaj na Burna Boy, you know what I'm saying? Wiki hii rapper wa Marekani Nicki Minaj ameonyesha collab yake na African giant Burna Boy. Na ile ngoma ambayo wanafanya pamoja inaitwa Tested, Approved and Trusted na ni remix hiyo. Kama unaelewa kabisa bana music kutoka Africa hapa, you understand kwamba Tested, Approved and Trusted ni remix ya itakuwa ni remix sababu ile original ni Burna Boy alifanya na ile ngoma ilikuwa kwenye album ya Burna Boy ya I Told na ilikuwa track number 5. Sasa Nicki Minaj naye amesema hii ngoma iko approved sana bana globally inabidi tuweke verse kila kitu kiwe vizuri. Itakuwa ni mara ya kwanza Burna Boy African Giant anafanya ngoma na Nicki Minaj na I'm saying so it's a very big thing. Hii inakuja tu baada ya Burna Boy kuandika historia nyingine kwa kuwa msanii wa kwanza toka Africa Nigeria wa Afrobeats kuperform kwenye main stage ya Grammy ambayo ilifanyika the other day. So salute kabisa bana kwake African Giant Burna Boy. We can't wait kusikiliza ile official version ya hii remix yake na Nicki Minaj. Lakini pia sad story kabisa bana mafano wa OBA na DAVIDO kama mimi hapa. Hii wiki tumesikitika sana sababu Burna Boy na DAVIDO wote wametoka bure kwenye Grammy za 66 ambazo zimefanyika the other day. DAVIDO alikuwa nominated kwenye category 3, you know what I'm saying, na amepoteza zote 3. Kulikuwa na Global Music Album, album yake ya Timeless, kulikuwa na nomination ya Best Global Music Performance, ngoma yake ya Feel, alafu kulikuwa na Best African Music Performance kwa ngoma ya Unavailable. Zote kabisa bana alipoteza. Lakini pia Burna Boy alikuwa kwenye category ya Best Global Music Album na ngoma yake album yake I Told Them, Best African Music Performance na ngoma yake City Boys. Ngoma ambayo imefanya poa sana. Grammy wakasema mbona bado. Kuna category pia ya Best Global Music Performance ya ngoma ya Alone ya Burna Boy na Best Melodic Rap Performance ile ngoma yake ya Sitting on Top of the World. Zote alikosa. So Grammy imekuwa noma sana. Mpaka wiki hii nimeona watu kutoka Nigeria wengi tu wana report Grammy wanasema kwamba wako na uongo fulani hivi noma sana. Wame unfollow Grammy kwenye platform zote. Mpaka wame report page zao kwa Meta. Wakuwe deleted. Lakini tunajua haiwezekani. Ni frustration tu ya mafans kabisa bana wakati wasanii wao ambao wanakubali. Wanakosa kabisa bana tuzo kubwa kama Grammy. Ingekuwa the first time DAVIDO kushinda Grammy, lakini pia ingekuwa mara ya pili Burna Boy kushinda Grammy. Now I'm saying so. We got next time sindio. Lakini more awards tukunazo hapa kabisa bana kwenye hii review sababu East Africa Arts Entertainment Awards zimerudi na nominations zimetoka. Na niko na details zaidi nani amekuwa nominated, nani hajakuwa nominated. Kenya tuko na nominations ngapi kwa East Africa Arts Entertainment Awards za 2024. Details zaidi niko nazo kwenye area code. Stick around. Lakini pia two more good news toka +254 Kenya. Otile Brown my friends tuonyesha kabisa bana mambo yake kuhusu Grace. Now I'm saying amefunguka vizuri kabisa bana kuhusu Grace. Waitulia hapa kabisa bana kwenye area code hizo details niko nazo. Hizo tu ni baadhi ya story kubwa ambazo wananchi wameenjoy nazo kabisa bana wiki hii za entertainment. Niko very sure hizi ambazo nimetaja onea saizi sizo maybe kuna zingine umeona mtaani ambazo ni more and more extra na ni kali zaidi. Unaweza ukashare hizo kabisa bana one time kwenye Facebook ya CoELIB Koyo ama kwenye Facebook ya radio yetu, you know what I'm saying. Tulia hapo kabisa bana mpaka saa 8 za mchana. Hii ni vibe yetu my friends na ni vibe kama lote, you know. CoELIB Koyo vibe yetu.
For sure kabisa bana, shout out to Roxana Gishia for the voice. My sister Damdam huko chini side za netwaje National Park huko kabisa bana ametulia kuna madhe na kina Sharon na you know I'm saying leo naambiwa ni chai ya mtoto you know I'm saying so salute kabisa bana kwa my sister Roxana. Sio mbaya nitapitia pande hizo bana baadaye sana lakini saa hizi niko na kazi moja tu ku ensure wananchi wana enjoy good music wana enjoy conversations kali na of course ni wao alafu na sisi alafu ni daima ndio maana tunamtafuta the biggest kabisa bana kutoka Nax Vegas anaitwa Juice Nera Vegas King. Hii ni moja kati ya classics ambazo Juice ametoa inaitwa Umeshinda X. Hii itakufaa sana especially hizi zones za Valentine kama mtu ambaye uko na yeye unamkubali unaona ameshinda X kama 10 times basi ongeza volume to enjoy kidogo.